Naam, msanii wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba King Kiba all the way from Bongoland Tanzania ameendelea kuwakilisha vyema nchi ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania kule nchini Marekani. Jana iliendelea tour yake ya Only One King US tour katika jiji la Kansas kule nchini Marekani. Sasa naambiwa jana ni kama juzi na juzi ni kama majuzi, kwa maana ameendeleza ubabe, ameendeleza kujaza watu, umati umejaa sana, lakini vibe limekuwa ni la kutosha sana. Kila jiji analoenda la Marekani imeonekana Ali Kiba anapokelewa kwa ukubwa sana, kama ulivyojionea katika video hii niliyokuwekea hapa ndani ya Mapro Media. Ali Kiba ameweza kutumbuiza vyema, unaambiwa watu wamepagawa vibaya sana, watu wame enjoy kiukweli. Show ilikuwa ni kubwa kubwa zaidi ya zile ambazo zimepita siku mbili zilizopita katika jiji la Manchester na kule katika maeneo mengine. Sasa jana Ali Kiba ameweza kukinukisha tena ndani ya Kansas City, you know. Ebwana, huyu ni king, huyu ni mfalme. Kama unavyojua kwamba jana Diamond Platnumz alikuwa Australia, lakini imeonekana show yake kama haijafanya vizuri sana, lakini Ali Kiba ameweza kupeperusha vyema bendera ya Tanzania na kuonyesha ni namna gani anaweza kuiwakilisha nchi. Basi sasa subscribe, hii ni Mapro Media kwa habari zaidi.